utangulizi wa swala hili. Labda kwako bwana Alulu, unahisi kwamba tumeanza vipi katika swala la elimu? Kwa sababu jana alikuwa anamsikia katibu katika wizara ya elimu bwana Belio Kipsanga akisema kwamba wanafunzi 200,000 ambao wanafaa kujiunga na kidato cha kwanza hadi sasa hawaja ripoti na serikali inawatafuta angalau kukamilisha ile 100% transition policy. Shukran na asante kwa nafasi hii. Swala la elimu katika taifa la Kenya nadhani ni swala nyeti. Ni swala ambalo kwa njia moja au nyingine tumekosa kuwa na nafasi nzuri ya ufadhili. Mimi nimekuwa na tatizo kidogo nikiona kwamba kuna scholarships zinapewa na Ministry of Education, kuna bursary inapewa na governor, kuna bursary inapewa na CDF, sasa hata MCA anataka bursary na kila kiongozi anataka kuwa na bursary. Alafu ilhali tuko na watoto ambao wako nyumbani hawana uwezo hasa wa kufika shuleni. Idadi hii ambayo tunapewa utapata weka mfano, ulikuwa ukiona wiki moja baada ya shule kufunguliwa watoto walikuwa wanarejeshwa nyumbani, wanaambiwa waende wakachukue school fees. So kwa sababu ya ile hofu, wazazi wengi hawataki kuwa embarrassed na kufeel frustrated, wanaamua wakae na watoto nyumbani. Kwa hivyo iwapo serikali iko serious na mambo ya elimu, nadhani it's about time, na nashukuru tuko na mjumbe hapa ambaye anashabikia mambo ya elimu. Ingeliwekwa mswada bungeni na tupitishe kama elimu education to everyone, watoto wote wakuwe na ile haki. Mtoto anajua ninapomaliza shule ya msingi naenda shule ya upili, ile inaitwa 100% transition, sitadaiwa kwamba kuja na pesa kiwango fulani, kuja umekaa namna hivi. Mtoto anajua nikimaliza hapa na transit naenda hapa. Lakini sasa elimu inavyoshughulikiwa Kenya, bado kuna ule ubaguzi kwa kati ya wale walionacho na wasionacho, wale ambao ni maskini na wale ambao ni matajiri, kwa sababu kuna familia ambapo wako na tatizo hata ya kupata sare za shule. Kweli. Lakini kuna mahitaji shuleni kwamba lazima ukue na sare, lazima ukue na vitu fulani ndio uweze kuadmitiwa shule. Hata zile shule ambazo ni za day schools bado unakuta kuna mahitaji ambao wamewekewa ambayo ni tatizo sana. Mtoto anaambiwa aende na sare, aende na rim of papers mbili, sijui afanye namna gani. So una realize haya mahitaji yote unapoyazingatia, unakuta yule ambaye hana uwezo, yule ambaye amengangana kumaliza shule ya msingi na shule ya upili, hata kupata sare imekuwa ni changamoto, then inakuwa ni vigumu kuwapata hawa watoto wakielekea shuleni. Kwa hivyo mimi wito wangu kwa serikali hasa kupitia kwa bunge ni kwamba